Karibu Dodoma. Asante sana. Karibu SGR. Asante sana. Kwa majina ningependa kufahamu unaitwa nani? Kwa majina naitwa John Mwangata, almaarufu kama MC Mwangata. Pole sana na safari. Asante sana. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kusafiri na treni ya SGR? Kwa kweli katika usafiri ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu ni pamoja na SGR. Ni usafiri ambao umeturahisishia sana usafiri. Just imagine unatumia masaa matatu na nusu paka masaa manne kutoka Dodoma kwenda Dar au kutoka Dar kuja Dodoma. Tumeondoka saa 12, saa 4 kamili tumeingia mahali hapa. Usafiri comfortable, hauchoshi, yani una support hata uchumi wa Tanzania. Ukafika saa 3 siku ukalala, ukanunua mizigo yako ya biashara, jioni tena ukapanda. Kwa hiyo inakupunguzia gharama za kulala sehemu nyingine. Isikiaje kwa mara ya kwanza kutumia usafiri wa SGR? Hii ni mara yangu ya pili. Nilipanda ile mara ya kwanza ilipokuwa natoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Kwa kweli ninafurahi sana sana. Yaani very comfortable. Punguza muda mrefu sana wa kutembea barabarani kwenye basi hata kwa ndege. Ningeenda ningasubiri airport, ningeenda mpaka nipande ndege nirudi. Kwa hiyo mimi naona yaani imenifanyia maisha kuwa marahisi. Hata kwa basi, hata kwa gari binafsi. Unajisikiaje kusafiri na usafiri huu wa SGR kwa mara ya kwanza kuja Dodoma? Raha mustarehe. Ndio. Nimefurahi sana. Usafiri wa SGR umerahisisha nini au umebadilisha nini katika shughuli zako za kila siku? Muda kwanza umepatikana muda wa kutosha. Kwamba badala ya kutumia masaa mengi tunatumia masaa machache sasa hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya mambo mengi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Unawaambia nini watu wengine ambao hawajatumia bado usafiri wa SGR na wanatamani siku moja kutumia? Na waomba na wao vile vile wajitahidi wajaribu kutumia usafiri huu, wataona umuhimu wake na faida yake. Sawa, asante sana. Karibu sana Dodoma. Asante sana. How do you feel to be in Dodoma with SGR? It's good, yeah. Very crazy. Yeah. How can you tell other people to come for this chance here? It's really fast. It's much better than driving and it was very comfortable. Okay. Yeah. How does the SGR change your life? It makes traveling back home a lot easier from school. How can you say to other tourists who have never used this mode of transport to come in Dodoma? It's very easy and yeah, it's nice. Okay, okay, karibu. Karibu SGR. Asante. Umesafiri na treni yetu ya SGR leo? Ndio. Unatokea wapi? Dar es Salaam. Karibu sana. Unajisikiaje kusafiri na usafiri wa SGR? Vizuri. Najisikia vizuri, comfortable, muda mchache. Ungependa kuambia nini watu wengine ambao hawajatumia SGR mpaka sasa? Watumie, wajaribu kutumia, waone muda mfupi wa safari. Sawa, karibu sana. Karibu SGR, karibu Dodoma. Asante, asante sana. Karibu Dodoma, karibu SGR. Asante mjomba, nishafika. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Joseph Matias. Pole na safari bwana Joseph. Asante. Unajisikiaje kusafiri na treni ya SGR kwa mara ya kwanza kuja Dodoma? Nasikia raha maana nimetembea kwa masaa matano tu nishafika. Sikutegemea kwamba nitafika muda huu hapa. Ndio. Kusafiri na treni ya SGR kumebadilisha kitu gani katika maisha yako? Uwepesi wa safari yangu kufika haraka na kwenda kufanya shughuli zangu. Unawaambia nini watu wengine ambao hawajasafiri bado na usafiri huu? Wajitahidi na wenyewe waje kufika ili waje wajionee kwa macho wasi. Okay, asante, karibu sana. Habari? Salama. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Aristidia Karaze. Karibu sana Dodoma, karibu sana SGR. Asante sana. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kusafiri na treni ya SGR kuja Dodoma? Najisikia fahari sana. Ya, ni treni nzuri na inachukua muda mfupi sana kufika Dodoma. Ndio, kusafiri na treni ya SGR kumerahisisha nini katika maisha yako kila siku? Kuwahi na kufanya shughuli zangu kwa wakati.
ungependa kuambia nini pia watu ambao hawajasafiri mpaka sasa na usafiri huu? Ningewahimiza waweze kusafiri na hii train. Ni nzuri, unafika kwa wakati. Okay, asante sana. Karibu sana Dodoma, karibu SGR. Asante sana. Nawatakia kazi njema. Madam, habari? Salama. Pole na safari. Asante. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Rose Daudi. Madam Rose, karibu sana SGR, karibu sana Dodoma. Asante. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kabisa kusafiri na usafiri wetu wa SGR? Najisikia vizuri sana, nimefurahi sana. Imerahisisha kwa kiasi gani shughuli zako za kila siku usafiri wa SGR? Kwa kweli nimefurahi. Usafiri ni mzuri, unavutia na nimefurahi sana. Ungependa kuambia nini Watanzania wengine ambao mpaka sasa hawajasafiri na usafiri wetu? Naambia wajitahidi, wasafiri, ni usafiri ni mzuri sana. Sawa, karibu sana Dodoma, karibu SGR. Asante. Karibu sana Dodoma, karibu SGR. SGR ni achievement kubwa sana kuwahi kufanywa ya infrastructure na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Credit za kipekee zimwendee mganga mganguzi daktari bingwa Daktari John Joseph Pombe Magufuli kwa uthubutu leo hii, baada ya maumivu makali kufikia hatua za kimaendeleo ya kimiundombinu, leo hii tumekuja kushuhudia. Lakini itakuwa ni kosa kubwa iwapo sitampa credit zake Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hakuna jambo gumu zaidi kama kuendeleza ahadi ya kile ulichokiahidi. Alipoingia akasema kazi iendelee. Ni jitihada zenye kupimika kwa macho na kushikika kwa mkono za Daktari Samia Suluhu Hassan kuweza kuahidi kuendeleza mradi na kuendeleza. Lakini niipongeze Yapi Merkezi, kampuni ya Uturuki. Hii ni achievement kubwa kwenye economic diplomacy between Turkey and Tanzania through Yapi Merkezi. Kwa hiyo kampuni ya Yapi Merkezi kwa kushirikiana na wakandarasi wa Tanzania kwa kuweza kuyafanya haya ni hatua kubwa sana. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila na shukrani kama nisingezipongeza jitihada na maamuzi ya Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya tatu, rais Benjamin William Mkapa, lakini hata Mwalimu Nyerere, kwa sababu mpango huu ni uendelevu wa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sawa sawa brother, ungependa kuambia nini sasa la mwisho watu wengine ambao hawajasafiri bado na usafiri huu? Usafiri mmoja mzuri, usafiri madhubuti, masanja kadogosa na watendaji wote wa TRC wameweka historia ambayo wanatakiwa kujengewa mnara. Kwa kweli ni kitu kikubwa kupata kushuhudiwa katika generation yetu. Kibaya zaidi ni Watanzania kufanya matumizi yasiyo stahiki na kustahili, kwa sababu kitunze kidumu kwa maslahi ya kizazi chetu na kijacho. Asante sana brother, karibu sana Dodoma, karibu sana SGR. SGR ni uchumi wa kisasa na endelevu kwa kizazi kilichopo na kijacho. Asante. Madam, habari? Kwa majina unaitwa nani? Mtu Mwajabu Athman. Karibu sana Dodoma, karibu sana SGR. Asante. Unatokea wapi? Natokea Dar es Salaam. Unatokea Dar es Salaam. Umejisikiaje kusafiri na usafiri huu wa SGR kwa mara ya kwanza kutokea Dar es Salaam? Umejisikia vizuri. Unawaambia nini watu wengine ambao hawajasafiri mpaka sasa hivi na usafiri wa SGR? Naambia nao pia wasafiri na usafiri huu kwa sababu ni wa haraka na tulivu pia. Asante, karibu Dodoma, karibu SGR. Brother, habari? Safi, safi. Kwa majina unaitwa nani? Simeon Chamba. Karibu sana Dodoma, Simeon, karibu sana SGR. Asante. Unajisikiaje kutumia usafiri huu kwa mara ya kwanza? Sio kwa mara ya kwanza. Nahisi mara ya pili. Mara ya pili, yes, ni mzoefu. Unajisikiaje kusafiri na usafiri huu? Najisikia vizuri kwa sababu nafika kwa wakati. Ndio. Unajisikia vizuri. Imerahisisha nini kutumia usafiri wa SGR katika maisha yako? Kuna vitu vingi. Mfano kama hivi tumeondoka tu jioni na nawahi saizi chakula nyumbani.
kwa hapo kuna watu wananisubiri nyumbani saa hizi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimerahisisha kama hivyo. Tulikuwa safari kwa muda mrefu labda masaa 8 huko ndani ya usafiri, lakini saa hizi tunasafiri kwa masaa 3.5. Unapenda kuambia nini ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wengine kwa ujumla ambao wako huko bado hawajatumia mpaka sasa hivi usafiri wetu huu? Yeah, ni usafiri mzuri, ni mzuri kwa sababu tunasafiri kwa masaa machache. Kwa hiyo mtu kama una business zako unaweza ukawai at a moment ukakamilisha mambo yako, kama umekuja Dodoma asubuhi ukafanya mambo yako na jioni ukarejea labda Dar es Salaam au Dodoma au Morogoro. Okay, karibu sana Dodoma, karibu sana SGR. Asante sana. Okay. Madam habari? Safi. Pole na safari. Asante. Kwa majina unaitwa nani? Naitwa Suzana Daniel Patrick. Madam Suzana, umeuonaje usafiri wetu wa SGR? Yeah, ni mzuri, ni mzuri. Imerahisisha nini katika maisha yako ya kila siku? Inasaidia kusave time. Muda wa mwingi wa kusafiri, tunapunguza muda, tunawahi kufika kwa wakati. Hivyo unamwambiaje sasa dada mwingine, kaka mwingine ambaye yuko nyumbani huko hajatumia usafiri mpaka sasa? Na shauri waje kutumia kwa sababu ni iko una relax, yani una enjoy kwa kweli, afu unawahi kufika, huchoki kukaa, una enjoy. Okay, karibu sana Dodoma, karibu SGR, endelea kuenjoy. Asante. Habari? Habari. Karibu Dodoma, karibu SGR. Thank you so much. Kwa majina unaitwa nani? Fatma. Karibu sana. Unajisikiaje kwa mara ya kwanza kusafiri na usafiri wa SGR, Fatma? Nimefurahi sana. Maendeleo yamekuwa mazuri. Tumeenjoy safari. Imerahisisha nini kusafiri na usafiri wa SGR? Kiukweli mimi tu nimeenjoy. Safari ilikuwa nzuri na kwa masaa machache sana. Ndio. Asante. Unawaambia nini sasa wengine, Madam Fatma, ambao hawajatumia mpaka sasa usafiri? Fanya bidii waje waenjoy, waone live vitu vilivyo. Unaonaje usafiri wetu? Uko vizuri, tumeenjoy. Safari imekuwa fupi. Inarahisisha nini katika maisha yako ya kila siku? Ratiba zangu naweza kupangilia, naweza kuwa Dar es Salaam, then ikawa Dodoma. Unawaambiaje sasa watu wengine wa Tanzania na wale ambao wako nje ya Tanzania ambao hawajatumia usafiri? Tutumie SGR. Inarahisisha kazi. Okay, asante, karibu sana. Asante.